kwa heshima. Nataka kuomba kwa heshima. Wale wote ambao tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi. Na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya. Na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya. Kwa sababu walitupatia nafasi ya uongozi. Sisi nyinyi mlituandika kazi. Sisi nyinyi mlituandika kazi. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba niliuliza gavana muketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano, kwa sababu watu hapana viazi. Huwezi toa watu hapa kama gunia. Huwezi toa watu hapa kama gunia. Watu ni wananchi, na wananchi ni watu ya kusikizwa. Mimi niko hapa kumhakikishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi, asikue mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi nimemuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati. Hii soko imekuwa hapa miaka 30, na hao watu wamesomesha watoto wao, wamefanya mambo yao. Imekuwaje siku tukitafuta kura hakuwa wanaonekana wako na shida? Imekuwaje kura ikipatikana ndio inasemekana tumeleta msongamano Nairobi? Siku mlikuwa mnatupigia kura, mlikuwa mmejaa hapa, hakuna mtu analalamika ati mlikuwa wengi. Sasa kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi, iko makosa gani? Iko makosa. Kwa hivyo mimi niseme, mimi niseme, wananiingilia mimi, wakisema ati mimi natetea nyinyi, ati mimi ni mkabila. Hii soko ya Marigiti, hii soko ya Marigiti inajaa kila kabila ndani ya Kenya. Huyu kijana wetu wao amekataa hiyo maneno.